الو الو vile vile wametuma watu katika kiwanda shangu kule inspector hizo vika inspector sawa hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga upumbavu si upumbavu sisi tunafanya siasa siasa ya kufuata sheria na katiba katiba inaruhusu maandamano katiba katiba inaruhusu wa Kenya kukutana kutembea kuleta kumbukumbu fanya maandamano kwa njia ya amani sawa sawa